Thika na mema na kila wakati. Kwa majina naitwa Mejjadonk Benjamin Gathiru, mbunge ya Ibakasi ya Kati huko Nairobi ama huko Kayole kwenye Bishop amesema ugari kwa anagawanya mara tano, lakini Bishop sikuizi kumekuwa kuzuri sikuizi. Nikiangalia ile maneno inaenda huko, kuna mwibaji alisema ati Mungu hararangi Kayole, sikuizi analala huko, sikuizi analala huko. So hiyo sasa, wale watu walikuwa na hiyo mashida mingi, Kayole tuliodoa, sasa tuko salama, tunakula vizuri na tunaishi vizuri. Wacha niseme nimefurahi leo kuwa hapa Thika, and let me associate myself na hiyo maneno imeongewa na Gathoni wa Mushomba na Bishop mwenye alikuwa na retire, umeongea about the same, keeping the promise. I think in Kenya we have a problem in keeping the promise. Na asante sana naibu wa rais, kwa sababu wewe ni mtu wa ku keep the promise. Mimi nataka niseme, Uhuru Kenyatta alisimama hapo akasema nini? Akasema I'm warning you, within 2 years mtakuwa mmeanza kulia. Sisi tukisema tuko na deni tukaenda tukafanya nini? Sahi Mr. President, umetusimamisha hapa mbele tunaongea na wananchi, not about maendeleo. Sio vile tutaendeleza hii mlima yetu. Tunakuongeresha kuhusu ile matendo unataka kufanyia ndugu yako na ile matendo unataka kufanyia watu wa mlima. Watu wa mlima wenye walikupea kura 47% of the votes that you got. Hati watu wa Mount Kenya waliamka wote wakakupigia kura. Lakini umeangalia ukaona ni akili ya waku wanayo wakiamka kukupigia kura. Let's see. Nguvu uko nayo. Kila kitu uko nayo. But there is God in heaven. Ama tunasema nini? There is God in heaven. Hauwezi kuwa kila saa kazi yako ni kutesa tesa kila mtu. Kazi yako, ile kazi inafaa kufanyika, haifanyiki kwa sababu ya uongo. Mimi nitamuomba na nitamwambia wacha ikuje. Wakitaka kuleta, you know, we have no power. Ikikuja bunge tutapambana nayo. Lakini kwa hiyo bunge pia inaletwa, tulisema lazima turudi kwa wananchi. Yes, marara tunafaa kuangalia hiyo njia. In everything yenye inapitishwa na bunge, tunafaa kufanya public participation. So, wakileta bunge, wakileta motion bunge ya kumuondoa naibu wa rais, tunafaa hiyo motion county by county. Laia wakiitwa kwa mkutano, waseme wanataka hivyo ama hawataki, kwa sababu hao ndio walipiga kura. Na public participation iko wapi? Iko kwa katiba. Na tukifuata sana hata hiyo bunge tunaongelea, it is illegally constituted. It is illegally. Bunge ilivujwa kitabu na Maraga. Na Maraga. Maraga. Yes, Judge Maraga. Alisema hii bunge yetu, it is illegally constituted. So, unareta illegality kwa illegal parliament. Mungu awabariki na wapenda sana. Na, tuzidi kuomba. Tuko pamoja. Thank you very much.